Mwaka jana mazao yalikuwa yana bei kubwa kidogo, ambayo kiasi kwamba iliweza kumfaidisha mkulima, lakini kwa mwaka huu mazao yameshuka sana bei, kiwango kimekuwa kipo chini sana. Gunia sasa hivi kwa mkulima ni 40,000. Tulikuwa tunategemea wafanyabiashara kutoka nchi za nje kuja kununua mazao katika mkoa wetu wa Rukwa, lakini kwa sasa hivi wafanyabiashara hawaji na soko pia ni baya. Biashara yetu hapa ya mazao imekuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu wateja hawaingii kama inavyotakiwa, na tunavyowasiliana nao wanadai kwamba gharama za usafirishaji zimekuwa juu. Maanake mafuta yako juu, kwa hiyo wanashindwa kuja kununua mizigo kwa sababu ya kusafirisha, gharama ziko juu. Kwa hiyo mahindi yanazidi kushuka bei, kila zao linashuka bei. Na huko sokoni ukilinganisha na gharama za usafirishaji na sokoni zinakuwa tofauti. Ukizingatia gharama za pembejeo zimekuwa kubwa, lakini wananchi hawana maslahi kulingana na hali iliyopo. Je, ni mambo gani ambayo wafanya biashara na wakulima wanatamani yakifanyika yatasaidia kupandisha thamani ya mazao yao? Tunaomba serikali angalau ndio ituangalie itupandishie nafaka, kwa sababu mpaka sasa hivi gunia inauza shilingi 40,000. Sasa ukiangalia kulima, mbolea, yani gharama zote inakuja inaonekana hamna kitu pale. Kwa hiyo tunaomba serikali angalau ituangalie kwa jicho la upana kidogo, angalau kupandishie mazao kidogo. Mimi nadhani hapa serikali cha kutusaidia, kwanza angalau kidogo zishuke gharama za mafuta, wapunguze bei za mafuta, na vile tena kuangalia soko la mazao watuangalizie, na ikiwezekana NFRA watakapofungua watu hawajaribu kidogo kupandisha bei kulingana na bei iliyopo sokoni sasa hivi ni 400 kwa sokoni tunavyonunua sasa hivi ni 400. Kwa serikali angalau ijifungue, anze kununua mazao, kwa mfano mahindi ipandishe kidogo bei, hata kinua kwa 600 watakuwa wametusaidia sana sisi wakulima. Na serikali kiweka bei elekezi na yenyewe ingize mkono wake kwa ajili ya kununua, kwa sababu inaweza kaweka bei elekezi afu kapishana bei za kwenye masoko. Kwa hiyo inatakiwa kwamba serikali iweke bei elekezi na yenyewe iweke laki nunue. Kwa tunaiomba serikali yetu ituangalizie tena kwa jicho la tatu, kututafutia soko la mazao. Tutafutia soko la mazao nafaka zote zinazopatikana katika mkoa wa Rukwa, kwa sababu mkoa wetu wa Rukwa asilimia kubwa wanategemea ni kilimo, ili watu waweze kuzalisha kujikimu katika maisha yao ya kila siku.